Karibu kwa mara nyingine tena. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kusave faili yako unapoweka change zako katika faili yako, kama umetengeneza slide mpya ama umefanya change yoyote, namna gani ya kuweza kusave hiyo presentation yako ndani ya PowerPoint. Ndio video hii ya leo. So mfano mimi hapa nitaweka some change, nitaandika hili neno subscribe my channel. Okay, then nahitaji kuweza kusave file yangu hii ambayo ni file 1. Kwa nitakuja moja kwa moja katika tab ya file, nitakliki hapa na moja kwa moja nitakuja katika save, na ukikliki tu hapo tayari file yako itakuwa saved hapa, na hata nikifunga nikirudi tena basi nitaikuta zile change ambazo nimeziweka ziko vile vile na nimeweza kusave. Na vile vile una uwezo wa kuklik katika quick access toolbar. Hapa kuna hii icon ya kuweza kusave ambayo ukija juu kabisa huku ukiweka kasa yako inasoma save. Ukiklik hapo pia una uwezo wa kusave kwa kupitia hapa, sio lazima kuja katika package view, just kwa kuklik tu hii icon ya save. Ama pia una uwezo wa kuklik Control S kama ni keyboard shortcut ya kuweza kusave faili zako unapofanya kazi zako ndani ya PowerPoint. So nadhani umeweza kufahamu namna gani ya kuweza kusave faili zako, na hata ukifunga PowerPoint yako utakaporudi tena, kama tayari umesha save faili zako kwa kupitia hizo njia ambazo nimekufahamisha, basi ukiklik katika hiyo faili ambayo ulifanya kazi zako na kuweza kusave, mfano mimi hii file 1, moja kwa moja naona zile change ambayo niliweka change hii subscribe my channel, na kweli nimeikuta, ikimaanisha kuwa file yangu niliweza kusave. So asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.